وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله الصادق الأمين. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان، إن الله تبارك وتعالى جعل السنة 12 شهرا فقال: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض، ثم استثنى من 12 شهرا أربع فقال: منها أربعة حرم. فنحن جميعا نقر بما أقره القرآن، أن الله تبارك وتعالى ذكر في القرآن أن في 12 شهر أربعة حرما. دوغو زانغو كتك إيمان من يزنغو سبحانه وتعالى أمي وجالي يمكا ني وين يكوى نميزكو من أنبيلي. من يزنغو سبحانه وتعالى katuelezea kwenye Qur'ani akihakikisha hili ya kwamba inna iddat ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah katika Qur'ani. Yawma khalaqa Allah as-samawati wal arda, miezi 12 hii ni kuanzia tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa katika miezi 12 miezi minne, akasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, nao ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mwezi ambao tulioko sasa, mwezi wa Rajab. Ndugu zangu wa Islamu, sote tukiwa Waislamu tuamini yale ambayo yalothibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, ya kwamba kwenye miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Na sote tukiwa Waislamu tuamini yale yalothibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi pale aliposema, kama riwaya iliyopokewa na Abi Bakr radhiyallahu anhu aliposema, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, hakika nyakati zazunguka, zama zazunguka, ka hay'atihi, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoziumba zizunguke. Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, hii ni tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: as-sana 12 shahra, mwaka una miezi 12, minha, katika miezi 12 hii, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: thalathun mutawaliyat, katika miezi minne hii mitakatifu kuna miezi mitatu iliyofuatana kwa mfululizo. Akasema: Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab Mudhar, na Rajab ya Mudhar alladhi baina Jumada Thaniya wa Shaaban, ambao Rajab hupatikana katikati ya mfungo tisa na Shaabani.
Ndugu zangu katika imani, Rajab ni mwezi ambao umeitwa kwa jina hili la Rajab kwa nini? Wanazoni wasema sumia hadha shahru bi shahri Rajab li'annahu kana yurajjab fil jahiliya wa qabla al-islam. Uliitwa mwezi huu kwamba ni mwezi wa Rajab kwa sababu ulikuwa ukiheshimiwa, ulikuwa ukitukuzwa kabla ya Uislamu wakati wa ujahilia. Kiasi ya kwamba lao kutatokea makabila mawili yapigane, lakini lao makabila mawili yale yatapigana kisha waingiliwe na mwezi wa Rajab, basi vita kama vile vilikuwa vikisimamishwa ihtiraman lihadha shari, kwa sababu ya kuheshimu mwezi huu. Neno Rajab bimaana almarjubi, neno marjubi lina maana mwenye kuheshimiwa. Unaposema kilugha fulanun marjubun lada qaumihi, ina maana fulanun muazzamun lada qaumihi, kwamba fulani aheshimiwa, fulani atukuzwa kwa jamaa zake. Na mwezi huu umeitwa ni mwezi wa Rajab kwa sababu ulitukuzwa na wale ambao waliokuja kabla ya Uislamu, ambao kwamba ni Makuraishi na makafiri ambao kwamba waliokuwa wakati huo. Rajab ni mwezi ambao una majina mengi. Miongoni mwa majina ambao mwezi huu ulioitiwa ni kwamba mwezi huu waitwa Shahrul Aqsami. Na umeitwa kwa jina hili kwa nini? Li'annahu kana la yusma'u fihi qaqa'atu silahi wa la yusma'u fihi sautu al-istighatha. Mwezi huu uliitwa Shahrul Aqsami kwa sababu mwezi wa Rajab ulipokuwa waingia, ilikuwa huwezi kusikia wakati wa nyuma sauti ya silaha ya aina yote, watu kuzungumza vita, wala yusma'u fihi sautu istighatha, wala ilikuwa huwezi kumsikia mtu akipiga mayowe akitaka kusaidiwa kwa sababu amedhulumiwa. Ilikuwa ni amani kwenye mwezi huu. Na vile vile mwezi huu sumia shahrul asabi, uliitwa mwezi huu kwa jina la shahrul asabi kwa nini? Lianna kufara makkata kanat taqulu, kwa sababu makuraishi walikuwa wakisema mwezi huu unapoingia kwamba inna rahmata tusabbu fihi sabba, kwamba mwezi huu unapoingia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumiminwa kwenye mwezi huu akthara min ghairihi min ashhuri, kuliko miezi mingine ambayo ni 11. Vile vile mwezi huu waitwa Shahrul Utaira. Kwa nini uitwa Shahrul Utaira? لأن قريشا كانوا يذبحون ذبائحهم في هذا الشهر تقربا إلى الله تبارك وتعالى. ما قريشي ولويت مويثي ورجب من شهر العتيرة والسباب ولفقوا وينجي مويثي ورجب. ما قريشي ولفقوا كفان يبدي كتينجا بيتنجوا بياو kujikuru bisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiitakije kwenye imani zao kwamba mwezi huu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko miezi mingine. Vile vile mwezi huu waitwa Rajab Mudhar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoonyesha katika hadithi ya Abi Bakra aliuita Rajab Mudhar. Na Rajab ya Mudhar kwa nini? Kwa nini uliitwa Rajab Mudhar? Rajab ya Mudhar, Mudhar ni mmoja katika mabubu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudhar bin Nizari bin Ma'ad bin Adnan, واحد من اجداد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema wa Rajab Mudhar, na Rajab ya Mudhar kwa sababu Mudhar ambaye ni mmoja katika mababu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuheshimu mwezi wa Rajab katika Makureshi kuliko yoyote yule. Yasemekana huyu bwana lao atatukana mfungo mosi na mtu yoyote, au afanywe mabaya ya aina yoyote na mtu yoyote yule, ilikuwa mabaya yale hamlipizi mtu yule kwa kumshitaki kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi yoyote, isipokuwa akiungojea mwezi wa Rajab.
akiitakidi ya kwamba kwenye mwezi wa Rajabu lao nitamshtaki yule alinifanyia kosa hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijibu dua yangu nitakayoiomba. Na huyu bwana ndiye mtu wa kwanza aloweka matanga ya ngamia. Ngamia alipokuwa kifa, yeye ni mtu wa kwanza kuweka matanga kwa kumweka mwanadamu. Kwa hivyo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitegemeza Rajabu kwa mudhar, kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye akiheshimu Rajabu kuliko mtu mwingine yoyote. Ndugu zangu wa Islamu, hakika zimekuja kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi ambazo za kuonyesha utukufu wa mwezi wa Rajabu. Miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuja zikipokewa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma rawa Abu Hurairata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, Abu Huraira asema kwamba Mtume asema, afdalu siyami ba'da ramadhan shahru Allahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layli. Afdalu siyami ba'da ramadhan, saumu bora mtu kufunga baada ya mtu kufunga mwezi wa Ramadhani, shahru Allahi almuharrami, ni mtu kufunga miezi minne mitakatifu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layli, na sala bora baada ya mtu kusali sala za faradhi, salatu al-layli, ni mtu kusali sala za usiku za sunna, ndio sala bora za sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka ata an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wakati wa usiku Muhammad, jiwekee wakati fulani usilale mpaka alfajiri. Weka wakati fulani usali sala za tahajjud. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu ba'atha. Na asa kama wanavyosema wanazuoni wa tafsiri, idha jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala, bi maana tahqiqi. Ni hakika ukisali sala za tahajjud Muhammad, Mwenyezi Mungu atakufufua mahala patukufu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, katika kutuhimiza sisi Waislamu tuinuke wakati wa usiku kusali sala za sunna, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Salam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuhan nasu afshu salam wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Enyi watu, pigiani ni salamu mnapoonana. Ungeni kizazi na msali usiku na watu wamelala, mkifanya hivyo mtaingia peponi kwa amani. Turudi kwenye hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni mtu kufunga kwenye miezi minne mtakatifu. Kwenye riwaya hii kuna dalili ya kuonyesha utukufu wa mwezi wa Rajab, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya hii hakuonyesha kuhusisha watu kwenye huu mwezi wa Rajab siku fulani kwa kufunga wala siku fulani kwa kuswali. Na tusema lao Muislamu atasimama awe ni mwenye kuswali siku yoyote katika siku za Rajabu 30 au 29, au akawa atafunga siku yoyote bila ya kukhusisha siku fulani, fala yulamu ala dhalik, hakuna ambaye atakemlaumu kwa kufanya hilo, kwa sababu mazungumzo ambayo yanaozunguka ni kwamba laysa nahyu an siyami ayya yawmin fi rajab, si makosa Muislamu kufunga siku yoyote katika siku za Rajab. Wa inna man nahyu fi takhfifi yawmin min ayami rajabin bi sawmin aw ibadatin muayyana, lakini makosa ni kwa Muislamu kukhutisha siku fulani kwa saumu au siku fulani kwa sala au siku fulani kwa kutoa sadaka, akasema siku fulani ndio mimi nitafunga. Hii ndio makosa ambayo kwamba watu wanofanya. Na hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha hivyo, twende tukihusishe siku fulani katika mwezi huu wa Rajab kwa kufunga
au kwa kusali au kwa kufanya ibada nyingine aina yoyote ile. Na wale ambao waliohusisha mwezi huu wa Rajab kwa kufunga kama saumu ambayo ni maarufu inayojulikana kwa saumu ya Rajab, wakisema kwamba hufaa, tuwaambie watu hawa kwamba mumetegemea dalili ambayo kwamba haimo. Hadithi iliyotegemewa ni kwamba ya kuonyesha umuhimu wa kufunga kwenye mwezi wa Rajab au umuhimu wa kufunga saumu ya Rajab, wale waliotegemea wametegemea hadithi hizi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna fil jannati nahara yuqalu lahu rajabun ma'uhu ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-'asal man sama yawman min rajabin saqahu Allahu min dhalika an-nahar. Kwamba peponi kuna mto ambao waitwa kwa jina la Nahru Rajab, mto wa Rajab, maji yake ni meupe kuliko maziwa na ni tamu kuliko asali. Yoyote ambaye atakayefunga siku ya Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumnyesha siku ya kiyama kwa mto huo. Hadithi hii watu wameitegemea kuonyesha kufaa kuifunga saumu ya Rajab kwa kuhusisha siku kama hiyo. Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Al-Ilalul Mutanahiya juzuu ya pili ukurasa wa 63 asema, hadha alhadith mawdhu'un lam yathbut an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ambayo watu leo wanaoipigia vigelegele, watu leo wanaosimama kuonyesha kufaa kufunga saumu hii, Ibn al-Jawzi ni mmoja katika wanazuoni wa hadithi wategemewa asema hadithi hii haikusihi kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasingiziwa. Wengine wategemea hadithi nyingine inayosema, Rajabun shahrullahi wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati man sama min Rajabin yawma fi sabilillah imana wa ihtisaba istawjaba ridwanallahi al-akbari. Kwamba Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Muhammad, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Man sama yawman min Rajabin, yoyote atakayefunga siku moja ya Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema istawjaba ridwanallahi al-akbar, mtu asema mtu huyo atakuwa ni mwenye kuwajibika kupata radhi zangu. Kwa maana kwamba akifa ataingia peponi. Hadithi hii yategemewa kuonyesha kufaa kufunga saumu ya Rajab. Lakini leo tutakenda kwa wajuzi wa hadithi watuambiaje kulingana na hadithi hii. Ibn al-Hajar al-Asqalani, mwanachuoni ambaye akubalika pande zote, asema kwenye kitabu chake Tabyinu al-Ajabi fi ma warada fi shahri Rajab, asema kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 13 mpaka 14 asema, kwenye riwaya hii kuna bwana aitwa Abu Bakari Naqashi. Abu Bakari Naqashi asema wa huwa dajjalun yadha'u al-haditha. Kwenye riwaya kuna bwana aitwa Abu Bakari Naqashi ni mrongo, kwa hivyo hadithi hii haifai kutegemewa. Ndipo kwa sababu ya kuonyesha kwamba ni makosa kwa Muislamu kuhusisha siku fulani katika siku za Rajab kwa saumu, kama saumu ya Rajab kama wanafunga wenzetu, kuonyesha kwamba ni makosa, na si makosa Muislamu kufunga siku yote katika siku za Rajab, ndipo utaona Saidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa mkali sana kwa wale ambao walikuwa wakifunga saumu za Rajab wakihusisha. Riwaya yasema kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu يضرب ايدي المترجدين حتى يضعوها في الجفان. طب سيدنا عمر رضي الله عنه وين الخليفه wake ulipokuwa waingia mwezi wa Rajab ilikuwa akitembea akizunguka akilatiza maniki na nani ambao wanaofunga saumu ya Rajab, akijua fulani amefunga alikuwa timgogo cha mikono mpaka kihakikisha amekula. سيدنا عمر رضي الله عنه
mmoja katika makhalifa wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wahid min talamilati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akizunguka akiwagogota mikono wale ambao kwamba waliofunga saumu ya Rajab, akiwaambia ni makosa kuhusisha siku fulani katika mwezi wa Rajab kwa saumu. Au baadhi ya watu kuhusisha mwezi huu wa Rajab kwa sala inayojulikana kwa salatu raghaib. Salatu raghaib wakisema kwamba ni yafaa, ni sunna, wakitegemea hadithi ambayo haimo, wakisema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min ahadin yasumu awwala khamisin min rajab, hakuna yoyote katika Waislamu ambaye atakayefunga khamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab kisha akasali Ijumaa ya kwanza ya Rajab baada salati al-isha rakaa 12, baada salati al-isha Ijumaa ya kwanza rakaa 12, asema ya kwamba kila rakaa akasoma suratul Fatiha na akasoma inna anzalnahu mara tatu na akasoma kul huwallahu mara 12. Asema akifanya hivyo katika kila rakaa, rakaa mbili akapiga salamu, rakaa mbili akapiga salamu, mpaka rakaa 12 zikamalifika, mtume sallallahu alaihi wasallam ati mtume alisema fa idha faragha min salatihi, akimaliza sala zake rakaa 12, salla alayya 70 mara, akanisalia mimi mtume Muhammad mara 70, thumma yas'alu Allah ta'ala hajatahu fa innaha tuqda, kisha ule bwana akamuomba Mwenyezi Mungu haja zake anazotaka, basi haja zake zitakidhiwa, Mwenyezi Mungu atampata kacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema, wale wanaotegemea hadithi hii, asema mtume kisha alisema walladhi nafsi Muhammad biyadihi, na apa kwa Mola ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, ma min abidin wala ama, hakuna mwanamume yoyote au mwanamke yoyote, salla hadhihi sala, atakayesali sala hii ambayo ni salatu raghaib, illa ghafara Allahu lahu jami'a dhunubihi wa in kanat mithla zabadil bahri, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote japo madhambi yale ni mengi kuliko uchafu wa bahari. Kisha asema mtume sallallahu alaihi wasallam isitoshe, wayashfa'u yawma al-qiyama, na siku ya kiyama atawaombea mtu huyu 700 min ahli baitihi, watu 700 katika jamaa zake. Isitoshe mtume aendelea kusema, wa in kana fi awwali laylati qabrihi, na siku ya kwanza atakapokufa mtu yule usiku kwenye kaburi yake, jaa thawabu hadhihi sala, itakuja thawabu, ujira wa sala hii aliyosali Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, biwajhi talqin, kwa uso mzuri, walisani dhalqin, na kwa ulimi tamu, fayakulu la, thawabu hizi zimwambie mtu huyu, habibi, kipenzi changu, abishir faqad najauta min kulli shidda, furahika leo, we umeokoka katika kila matatizo, fayakulu rajul, ule mtu aseme, man anta, nani wewe, ma raaitu wajhan ahsana min wajhika, mimi bado katika siku zangu nilioishi ulimwenguni sijamuona mtu mwenye uso mzuri kuliko uso wako, wala sami'tu kalaman ahsana min kalami, wala bado kumsikia mtu mwenye lugha nzuri kuliko lugha yako, wala shamimtu raiha atyaba min raihatik, wala bado mimi sijawahi kunusa harufu nzuri kuliko harufu yako. Fayakulu lahu, zile thawabu ambazo zilizokuja zikabadilishwa kwa sura nzuri zitamwambia mtu yule, ana thawabu salatika allati sallaitaha fi awwali jum'atin min rajab, mimi ni thawabu za sala yako ile uliyosali Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, jitu laila liaqdhiya hajata, nimekuja usiku huu ili nikutekelezee mahitajio yako, wa unisa wahdatak, na nikupumbaze upweke wako, wa arfa anka wahshata, na nikuepushe kicho chako, utakuwa huna haja ya kuogopa. Fa idha nufikha fi suri, na kiyama kitakapotimama, adhlaltu ala ra'sika, mimi nitakufunika kesho siku ya kiyama. Wa abshir
falan ta'dima alkhaira min maulaka abada, na furahika hutokosa kheri kwa mula wako Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo yategemewa na wale ambao wanaofali alhamisi ya kwanza, wanaofunga alhamisi ya kwanza kisha wakafali ijumaa na wakafali sala nyingine katika mwezi wa Rajab na wakafunga saumu ya Rajab. Wategemea hadithi mbili hizi. Twende tukaangalie wanazuoni wa hadithi wasemaje kulingana na hadithi hii ambayo inaoshikiliwa hujja. Asema Ibnul Jauzi kwenye kitabu chake Al-Mawdu'at juzu ya pili ukurasa wa 124, hadha hadithun mawdu'un ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni mawdu' amezuliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Shawkani kwenye kitabu chake Al-Fawaidul Majmu'a asema ukurasa 47, asema rijaluhu majhulun, waliopokea hadithi hii hawajulikani kabisa. وقد اتفق الحفاظ على انها موضوعه ونذوني امبا وتجمعوا حديثي ومكوين كتنا قم حديثه كتنجفيه بنا متون صلى الله عليه وسلم. ابن تيمية رحمه الله أثيما اما صلاة الرغائب وصوم رجب بدعتان مذمومتان باتفاق ائمة الدين لم يسنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما صلاة الرغائب نصوم يا رجب إن أفوه. ابن تيمية أسمى نبتو بويلي أمازو زلزو زلوى كتك دينه يكي إسلام وقوى فكيانا ونزوني وصي كتك ونزوني وكي إسلام حقل فنيهيلي ونمتون صلى الله عليه وسلم ولا أحد من خلفائه ولا يوتي كتك مخليفة ونمتون صلى الله عليه وسلم ولا أئمة الدين ولا ونزوني وتجميوى كمالي والشافعي وأحمد وأبي حنيفة والثوري والأوزاعي والليثي وأهل الحديث ونزوني هذا والسيمة قم بحاجة لي مسألة كما هاي. إمام النووي كوليس كوس صلاة الرغائب نصوم يا رجب أكوليس ما حكمهما في الشريعة. إمام النووي أكسيمة كوس صوم يا رجب نصلاة الرغائب إنهما بدعتان لم يفعلهما النبي صلى الله عليه وسلم ولا أحد من خلفائه. نبيت بويلي أما واتو وني ومجيوكيا نتومي حكفانيا ولا مخاليفة ونمتومي صلى الله عليه وسلم حكفانيا. نقذانه وإسلامه سيكو أما تومي صلى الله عليه وسلم alizo zikhushtisha katika mwaka mzima kwa saumu zajulikana na zimehifadhiwa kwenye dawawi sunna, vitabu vya sunna, na sala ambazo za sunna ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha zajulikana wa mahfudha wa maaluma fi dawawi sunna, zimehifadhiwa kwenye vitabu vya sunna. Lakini idha kana aljahlu huwa alhakim تسوء الأحوال. Ujinga unapotawala, ujinga unapotutawala sisi, mato sisi tutakapokofishwa, basi mambo huharibika. Fayuminu nnasu bikulli ma yulqa alayhim, watu wakati huo kwa sababu ya kwamba ujinga, kwa sababu ya kukofishwa, kuogopeshwa kwamba aninalo fulani basi lazima litukuliwa bila aini wa ras, wakati huo mambo huharibika. Na wakati huo itakuwa kila mtu atakaloambiwa haulizi limekujaje. Ndugu zangu wa Islamu, ibada hata takuna sahiha, ibada mpaka kuwa ni sahihi ni lazima iwe imewekwa kwenye sheria. Na wallahi lau utamuuliza yoyote anayefunga saumu ya Rajab au anasali salatu raghaib, umuulize nipe dalili ilosihi kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kulifanya hilo. Lakini na yule ambaye mwenye kuthibitisha kwamba iko hakutetu wala pia vita, fa alayhi bidalilin sahihin athabit an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wake alete dalili ambayo ni sahihi kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuthibitisha sunna mbili hizi. Na tusema hakuna. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia tunapotaka kupewa jambo kwa wale ambao kwamba wanaolifanya jambo
tukaitakidi kwamba lile linalofanywa kwamba ni makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufundisha kwenye Qur'ani tuambie qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin leteni hoja zenu ikiwa ni wakweli wa kudhibitisha usunna wa kufunga kaumu ya Rajab na salatu raghaib kwenye mwezi huu barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر أما بعد فيا عباد الله فإن الله تعالى يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقبر المصطفى وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان ورضي اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين خصوصا منهم ذي الأثر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى النافق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى بقية العشرة الكرام البررة برضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين اللهم ثبت إيماننا بك ثبوت الجبال الراسيات ونور قلوبنا بنور الإيمان واجعل هداة مهتدين واصلح أولادنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا واجمع وإياهم مع عبادك الصالحين اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك وافتح لدعائنا باب القبول والإجابة يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم أكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة يرحمكم الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين